Nikoe kwanza. Walai, acheni kuharibia watu jina. Jimmy is the good agent. Congratulations. The owner of the good agent, Mama Gao. Huyu ni madam anaitwa Mama Gao. Au ni wale masaiko fans wa agent. Na unajua kuna ukisikia demo ameenda Gulf na anasema agent ni mzuri. Ni wachache wanakuanga wazuri, lakini kuna wale wenye walishaonja maji. Unajua mkikuja kunichokoza kwa space yangu nitawaambia kitu yenye mnafaa kujua. Jimin ni mzuri kwako lakini sio mzuri kwa Saumu. Unafaa kujua hivyo. Saumu ni msichana mwenye alipewa paka, ikamuwara macho. Jimia akamuangaisha, akamwambia akuje kwa page yangu aseme hizo vitu ninasema ni za uongo, atinitoe video ndio wamlipie ticket arudi nyumbani. Atinitoe video yangu kwa TikTok ndio wamlipie nini? Wamlipie ticket ya kurudi nyumbani. Akaanza kuitisha familia ya Saumu pesa ndio aweze kumrudisha nyumbani, na yeye hana shida, ni yeye alienda kuwekwa kwa majini yenye ilienda kumharibu macho yake. So umekuja hapa, mimi naweza kukuweka penye where you belong. Wewe ndio unajua yeye ni mzuri wapi. But you give us a break. Kama hujafikiwa na shida ufunike mdomo. Kama uko Gulf hujafikiwa na shida na ulienda na huyo Jimmy wako, ufunike mdomo. Huyu ni mtu karibu angolewe macho tunaongelelea. Uko hapa unani ukikuja kwa space yangu mkuje mkiwa prepared. Because huyu ni, nimeona watu, sijui ni nini mbaya na wasichana wenye wako Gulf. Ni maids, mnafikiria agent ni wazuri, wengine wanaua wenzako, wenzao wakiona mnakuja hapa kuspoil hii page yangu. I'll put you where you belong. Kuna wamama huwa wanalalanga na agents before waende Gulf. So mkionja maji zao, msikie ni tamu, msione watu wengine wakiteseka mnafurahia. Msiletange ujinga kwa hii space. Ukiona mtu wako na shida, mbona unafurahia mwenzako akiwa na shida? Kwa hivyo kama huyo agent wako ni mzuri, huyo msichana angengolewa macho na hiyo paka ndio ufurahie, ama angekufia huko ndio ufurahie? Watu wengine mnakuanga sijui aje. Ni nini inawasumbuanga? Kama wewe hujashikwa na shida, unyamaze. This is somebody's daughter, ameshikwa na shida. Agent anampea pressure. Anampea pressure, mwambie, enda uambie mama hizo vitu ni za uongo ndio tukulipie ticket. La si hivyo, familia yako ikutafutie ticket. Umekuja hapa kujifanya hapa kwa space yangu. Nitakuweka where you belong.